Sijafurahia kitu niliona jana. Hatujafurahia. Mtu hata kama amefanya makosa, mtu amefanya okay, amefanya makosa, lakini we should not punish wrong with the wrong things. Kitu mlifanya pale kwa Forest Road jana venye mlikuwa mnahara sule msiana tuko furahia sisi kama wa Kenya, sisi kama wa mama. Leo ni Women's Day. Watu wa pikipiki, stop harassing people. Ede uko wa pikipiki, uko wa gari. Hii mambo tunaingia kwa gari mnaanza kurushika shika manyuma hata kama tuna ama kama tuko nayo atufurahi. You should not harass us. Hata kwa unatuita hiyo kutuita kusikieni kutuharasa. Sisi niite hata madam. Jina ni unaniambia hivi. Ima mnashika mnashika mtu sehemu yenye haifai. Na wenye walifanya hivyo haki siku yenu inakuja. Kumbuka, huyo mtu unaenda kushika, wewe mtu wa pikipiki, wewe ni kama mtu wa pikipiki, wewe ni conductor, huyo mtu una ras, kabla muaras. Kumbuka, je, ungekuwa unaona, mama yako akifanywa hivyo, ama ungekuwa unaona sister yako anafanywa hivyo, ungekuwa unaona bibi yako anafanywa hivyo, ama mtoto wako anafanywa, mtoto wako wa kike akifanywa hivyo, utasikia aje? How will you feel ukiona mtu mwenzako anafanywa hivyo, mtoto wako wako anafanywa hivyo? Hivyo ndio sasa pia watu wengine wana feel huko nje wakiona venye unawafanyia hivyo. So stop harassing everyone. GBV. Equality is for all. Now you should respect women. The same way we are respecting you men. Allah. Mali mefika sasa imebetu na sasa tutachukua sheria mkononi. Na usiwahi chukua sheria mkononi kama wewe. Watu wa pikipiki. Vijana wengine siku hizi wanajificha kwa pikipiki. Kazi yenu ni ku-hack the price. Mali kama hapa ni 50 bob. Juu unaona mtu ni mgeni. Unaanza kumwambia hapa ni 200. Mdanina ni mgeni wangu. And then anatoka kama amekasirika. Anasema vijana huku nini. Kidogo mnatumia pikipiki kwa wizi. Tunajua vijana wa pikipiki kuna wenye wazuri. Lakini kuna wale waizi wanajificha ndani ya pikipiki. Your days are numbered. Wacha nikwambie, it's either you change or the society will change you.